Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Le roi Monsieur Ben, le haut tiers vanille, j'ai la dissimulée en pave, na. Très aiguë, souvent la remise de ceci ou. C'est la goût n'importe quoi, y'a t'en jouer. Sur qui a ou l'ongo en bas. Ne quand toi s'endar ma machi. Atawa jito atama. Olewa. Yu bavu machi yu kanziru wa wipara mana. Rangu dubi kama wajitua tama. Safiti ya vanuambi yamba. Machiwe rongu ya ndizi voti za shifo azale asfaga. 2019 na 2024. Situa viduwa DJ Ben rongu yamba. Wakumuru wa sende harima zivoti zo. Au wa sende harima machiyo. Wa rongu wa. Mana machiyo. Mundu ingadzao. Ekipu wa diversi nidi. Ekipu yao ya azali. Tirongwamba itere yao yanyu wanyu grupe azali malbitri wanyu ibulu yanyu wele wa ikupu yanyu c'est pas la peine wande warongwamba bo wasenda wele wa bas wajibanga kweli wande mwende mpara ya machi be machi alimwepara kama ipara amba hazi nguvu zanyu au hau ujuzi wanyu mtu wao pia trezegi safi mahibio yali mafanya rimwe machi usirongwamba ile mwezi mungu da chandia amba mwezi mungu amba ni ushinzi no shetani amba ni ushinzi maana ni kauini uini mnyao au hibia mnyao si haki sahi uelewa wo Allah subhanahu wa ta'ala kasabu au Allah subhanahu wa ta'ala tida usaribia mba umuini mnyao si haki sahi sami sonda hukumu zotambu. Ah, mtawafa ushinzi uta wa mrava myozi ya kizahi. Udi shetwani. Mana suutsa, awasu mtani, mudungani. Umaishi vanu wa moja. Harima ipizo ikamba di Allah subhanahu wa ta'ala. Amuhinti yayo wa ishetwani. Safi jitiadi ya shetwani. Ya shefwani ushetwani. Asu mtani. Mende maki vanu wa moja. Welewa. Safi ilisho mtia mwezi mungu babu amba ushinzi mwezi mungu amba ni ushinzi no uidzulu avira vali ule mwezi mungu amba ni ushinzi mfanyi uidzule no shetani amba ni ushinzi bisidi ya vasu bwana watala safi wa mwia babu mtu shuali mtalagua mtukalagua ni mportu kwa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.